Akina mama ni nani? Akina mama ni wazazi, akina mama ni viongozi. Wametuongoza katika familia. Bila mama familia ile itayumba, itayumba yumba kidogo. Okay. Tunapata kwamba wanawake ni watu ambao wanafaa kupewa mstari mbele katika masuala ya uongozi. Manake tumeona uongozi wao nyumbani. Wamejaribu familia zile zinao wazazi, mama wazuri, mama wamejitokeza, wanajua ni nini manufaa ya watoto wao. Sasa hivi tukiwa hapa katika ulingo wa kisiasa, tunapata kwamba mama hao wanaangalia wananchi wote kwa upana, na wanasema kwamba mama palipo mama haparibiki. Sasa hivi tuangalie swala hili la kina mama kuweza kujizolea zile nafasi za kisiasa za uaniaji. Tunapata kwamba si hata Nakuru tu, tunaangalia kule Kwale County, tunapata mama amekuwa gavana wa kwanza katika eneo la Pwani. Tunakuja kwamba Machakos, tunapata kwamba kuna mama ambaye ni gavana, kuna seneta ambaye ni mama. Tunapata kwamba ni maeneo tu mengi. Tunapata Meru kule mama ameweza kuwabwaga vigogo wa kisiasa pale tunapata Mithika Linturi, na tunapata kwamba gavana naye ondoka, wameweza kubwagwa na mama ambaye alikuwa na chama tu ambacho hakikuwa na umaarufu. Lakini sasa unaona kina mama wameanza kuingia katika ulingo wa kisiasa, kwamba sio tu sisi mama. Na heko nipatie waliotengeneza katiba yetu, kwamba ile mchakato wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na affirmative action. Manake nini? Manake affirmative action ni ile tu ya muda fulani ili wakuwe na uzoevu kwamba uongozi si wa kina baba. Manake society yetu kuanzia mwanzo ilikuwa inaangalia mama ni mtu hawezi fanya uamuzi wake, na kwamba tuwezi kumpa